Moja kwa moja ni kwamba waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki amewashtumu watu wanaotilia shaka idadi ya waathiriwa katika mkasa wa moto wa Hillside and Arusha Academy kwa kuhatarisha usalama wa taifa. Profesa Kindiki ambaye alionekana kuwajibu waandamanaji waliokuwa wamefika katika shule hiyo waliokuwa wanadai idadi hiyo ni zaidi ya waathiriwa 21, pia aliwakosoa watumiaji mitandao ya kijamii na baadhi ya wanaharakati kwa kutokuwa na utu. Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki alizuru kaunti ya Nyeri kufariji wazazi waliopoteza watoto wao katika mkasa wa moto na pia kushauriana na asasi za usalama zinazoendeleza uchunguzi kuhusiana na mkasa huo. Katika makafani hospitali ya Naromoru level 4 ambapo zoezi la uchunguzi wa maiti linaendelea. Aidha, Profesa Kindiki alikosoa baadhi ya watumizi wa mitandao wa kijamii na wanaharakati kwa kukinzana na serikali kuhusiana na idadi ya waathiriwa wa mkasa huo. Out of the boys who were supposed to be that dormitory, the 164, 143 are alive. And out of the 143, 140 are with their parents. 3 are still receiving treatments. The fatalities, 21 children unfortunately perished in that fire. Any other person trying to play whatever game, trying to advance some whatever other statistics, is a heartless criminal and an enemy of the society. Waziri Kindiki akisema mikasa kama hiyo inafaa kuangaziwa kwa makini. We have nothing to hide. We will provide information on a daily basis, but what we have asked for is that information be given in a coordinated way so that all the agencies collect the information, and one of our colleagues who is here on that particular moment when the information is being released is able to share it with the members of the public as accurately and as verifiable as it can get. Huku akiahidi msaada wa serikali kwa waathiriwa wa mkasa huu, Profesa Kindiki alifichua kwamba asasi zinazochunguza mkasa huu zimepiga hatua kubwa kubaini chanzo cha moto huo. We will do whatever it takes to come to the truth and nothing but the truth. We must know what happened. Some progress has been made. I don't want to preempt the progress which has been made because the relevant agencies will be communicating that progress. Hata hivyo, katika shule ya Hillside and Arusha Academy, baadhi ya wanaharakati vijana waliokuwa wamesafiri kutoka maeneo tofauti hawakutaka kusikia la mwadhini wala la mtekamaji msikitini. No kids, no school. Wakazi wa eneo hilo nao wakiwashtumu wanaharakati hao kwa kutaka kufaidika kupitia mkasa huo. Naibu kamishna wa kaunti ya Kieni Magharibi alikuwa na wakati mgumu kutuliza waandamanaji hao walokashifu serikali kwa kuzembea. Currently as we are here, the police are guarding the scene and investigations are being, yeah, of course they have to protect the scene and investigations are on. Na mtusalie kwenye muktadha huo huo wa taarifa kuhusu janga lile la Endarasha, ambapo mpasuaji wa maiti wa serikali Johansen Odora amesema kuna uwezekano wa uchunguzi wa DNA kwa watoto waliofariki katika mkasa wa moto kukamilika katika kipindi cha wiki mbili. Odora alikuwa akifanya uchunguzi wa maiti wa watoto ama maiti za watoto 21 waliofariki kutokana na moto huo ambao waliungua vibaya. So, Daktari, you could just tell. All of them had varying degrees of burns, which were caused by fire. So, upon doing the autopsy, because what noted that they were unidentifiable, meaning that because of the fire,
It was difficult for the relatives to really identify who really were their children. So with that, we shifted to the laboratory, in which now we have taken samples for analysis. We have two agencies here, government chemists and Cambry, who assist us in doing what is called DNA. So there are some samples we took from the bodies of each and every child. This sample will go to the lab, then they'll undergo analysis. After that, they'll be compared with the samples which were taken earlier from the fathers and mothers of the disease, which now will be reconciled. So that now we'll be able to see whose child is whose. Na serikali imezindua mpango mwingine wa kusafisha mto Nairobi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa Climate Works mtaani huko Korogosho, Rais William Ruto alisema kuwa usafishaji huo hatimaye utafanikisha ufugaji samaki katika mto huo. Rais William Ruto Alhamisi alizindua mpango wa kitaifa wa kudhibiti hali ya hewa ambao unalenga kubuni nafasi za kazi kwa vijana 200,000 kote nchini. Mpango huo uliopewa kwa jina la Climate Works mtaani pia unalenga kuhakisha maeneo ya mijini nchini yana miti, kusafisha na kufufua mito inayofifia viungani mwa miji hiyo. Climate Works will achieve this while creating jobs, uplifting the young people of our nation and empowering them to lead Kenya's transformation through climate resilience, ecological stewardship and shaping new opportunities through knowledge, innovation and entrepreneurship. Akizungumza huko Korogosho alipozindua mpango huo, rais alifichua kuwa mradi huo unalenga kudumisha mazingira, miundombinu na makazi. Ruto alisema awamu ya kwanza ya Climate Works katika kaunti ya Nairobi itaanza rasmi tarehe 1 Oktoba mwaka huu, huku vijana 20,000 wakichukuliwa kufanya kazi hiyo. I encourage young people to be part of making Kenya's cities, urban spaces and neighborhoods livable, smart, green and sustainable by applying for Climate Works. Katika kipindi cha mwezi mmoja, mpango huo utatekelezwa katika miji ya Kisumu, Mombasa, Eldoret na Nakuru, ambapo vijana zaidi ya 40,000 watashirikishwa. Kaunti nyingine zitashirikishwa ifikiapo mwezi Disemba na kuajiri vijana wengine 139,902. Climate Works pia inakusudia kuondoa utupaji haramu wa taka ya vifaa vilivyochakaa, kiwemo uchafu katika maeneo ya mijini, hatua ambayo inapania kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Let us all stand together and work with one accord and through Climate Works deliver urgently needed solutions and resources to support our fight against climate change. Serikali itatoa nyumba 40,000 za makazi kwa watu ambao walihamishwa kutoka maeneo ya karibu na maeneo chepe kutokana na mvua ya El Nino, ambapo watalipa shilingi 3,000 pekee kama kodi ya kila mwezi. Yale yaliyotokea hapa, kwanza wale familia walitoka katika hii sehemu, mimi nataka niwaambie tayari tume advertise, tumetangaza kandarasi ya ujenzi wa social housing, kwa sababu niliwaeleza wale wote waliotolewa hapa ya kwamba serikali iko na mpango ya kuwatafutia makao. Wao ndio watakuwa wa kwanza. Na baada ya shughuli hiyo, Rais William Ruto aliondoka humu nchini jana jioni kwa ziara rasmi ya siku mbili nchini Ujerumani. Kwenye ziara hiyo, Rais Ruto atahusika kwenye shughuli kadhaa za ngazi za juu zinazotarajiwa kuleta manufaa makubwa kwa nchi hii. Rais Ruto pia atahudhuria na kuhutubu kwenye sherehe ya kifahari ya raia ifahamikayo kuwa Bagapest, ama ifahamikayo kama Bagapest, ambapo Kenya iliteuliwa kuwa nchi mshiriki, ikiwa ni mara ya kwanza kwa nchi isiyo ya bara Ulaya kuteuliwa. President William Ruto will leave the country this evening for... Kwenye taarifa iliyotolewa na hatibu wa ikulu Hussein Mohamed, ziara hiyo ya siku mbili ya Rais William Ruto nchini Ujerumani itaimarisha zaidi uhusiano wa kitamaduni, kiuchumi na kidiplomasia baina ya nchi hizi mbili uliodumu kwa zaidi ya miaka 60. He'll witness or preside over the signing of the Kenya-Germany Agreement on Comprehensive Migration and Mobility Partnership. The signing of this important agreement establishes a framework for cooperation on labor mobility, apprenticeships, student training, employment and the welfare of employees
as well as for the readmission and return of citizens. Rais vile vile anatarajiwa kuandaa mashauriano na Rais Frank Walter na Chancellor Olaf Scholz kuhusiana na masuala ya ushirikiano. Vile vile atashiriki kwenye mkutano wa maafisa wakuu na wawekezaji wakuu wa Ujerumani. Kutoka na ziara hiyo, Kenya inanuia kunufaika na nafasi za ajira na vyeti vya visa vya muda mrefu kwa Wakenya walio na ujuzi. He will also participate at the annual Citizens Festival, also known as Baggerfest. The president will attend and address this year's prestigious Citizens Festival, themed Pamoja, Stronger Together. This partnership offers a unique platform to showcase Kenya's rich cultural heritage to the German Republic. For the very first time, the president of Germany went outside of the EU and picked on Kenya, a shining star, to bring value into this festival. So Kenya will be showcasing its culture at the palace at Schloss Bellevue. This means that we are going to create a lasting impression among the many Germans who will be here in attendance, in a holiday mood, and it's bound to boost our economy, our tourism. Na bila shaka inaonekana itakuwa sherehe ya kufana na itakayoweka kwenye Kenya kwenye ngazi za juu ulimwenguni. Tuachane na hayo, tuingie masuala ya siasa, ambapo baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamependekeza ama wamempendekeza waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki kuwa mwakilishi wao serikalini. Zaidi ya viongozi 40 ambao walikutana huko Nyahururu walidai kwamba jitihada za kuwianisha masuala ya maendeleo katika eneo hilo zinahangaishwa na siasa. Walisema ni jambo la kusikitisha kuwa baadhi ya viongozi wakuu kutoka eneo hilo wanaendeleza siasa za mgawanyiko badala ya kuwaunganisha wa Kenya ili kunufaisha eneo hilo kiuchumi. Wabunge wa eneo la Mlima Kenya walikutana mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, kujadili masuala ya eneo hilo. Viongozi hao wakafikiana kumtambua waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kindiki Kithure kuwa kigogo wa eneo la Mlima Kenya, wakidai kuwa eneo hilo limeathirika kutokana na siasa ambazo hazina manufaa badala ya kutetea maslahi ya eneo hilo. There is need to have a linkage, a link that will create a nexus between us and the national executives on matters development. Accordingly, we as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, whose responsibilities in the executive includes the coordination of national government functions across the country. Aidha, waliahidi kutetea mfumo wa ugavi wa mapato utakaonufaisha eneo la Mlima Kenya. Wamedai kuwa baadhi ya viongozi wanapenda kutoa vitisho kuhusu majuto ya kisiasa ambazo zinatatiza juhudi zao za kushinikiza masuala ya maendeleo kupewa kipaumbele katika eneo hilo. Our effort to consolidate the development needs of the people we represent and canvass for their realization has been frustrated by the lack of a focal point of reference around whom we can channel the interests and priorities of our people to the government for actualization. Instead, the Mount Kenya region has suffered high-octane politics around the fathom unity to support individual and personal ambition rather than the actualization, pursuit and lobbying of the interests of the constituents. Wakati huo huo, wengi wa wakazi wa eneo la Mlima Kenya Mashariki wanaunga mkono Profesa Kindiki Kithure kuwa kinara wa eneo hilo kwa 79%, huku 24.9% wakipendelea naibu rais Rigathi Gachagua. Hii ni kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na kampuni ya Polytrack Africa. Matokeo ya utafiti huo yaliyotolewa Alhamisi yanaashiria kuwa 69.1% ya wakazi wanampendelea Kindiki kuwa kinara wa eneo la Mlima Kenya kwa jumla. Utafiti huo ulihusisha sampuli ya watu 812 wote wa umri wa zaidi ya miaka 18 katika kaunti 9 za eneo la Mlima Kenya. Nalo bunge la kaunti ya Nyamira limewasilisha mjadala kuhusu hoja ya kutaka gavana ama limesimamisha kwa muda hoja ya kutaka gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo atimuliwe ili kutoa nafasi kwa umma kushirikishwa kutoa maoni yao kabla ya kujadili hoja hiyo. Wakazi wa eneo hilo watashirikishwa kwenye mchakato wa kutoa maoni kuanzia Ijumaa katika kaunti
futi tano ndogo kwa mujibu wa sheria. Hoja hiyo ilikuwa inalenga kumuondoa gavana huyo kwa misingi ya ukiukaji wa katiba ya Kenya mwaka 2010 na sheria nyinginezo, matumizi mabaya ya afisi na utovu wa nidhamu uliokithiri. Hoja hiyo iliwasilishwa na speaker na mwakilishi wadi maalum Juma Matunda akiungwa mkono na wanachama wengine wa bunge hilo wapatao 28. Na tuangazie matukio mahakamani ambapo mwanaharakati Tony Gashoka na mawakili kadhaa chini ya muungano wa wataalam wa masuala ya kisheria wa eneo la Mlima Kenya wamepinga mpango unaopendekezwa na serikali wa kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Adani kutoka India kwa muda wa miaka 30. Kwenye rufaa hiyo wanasema kuwa mchakato huo wote hauna uwazi na unakiuka sheria na kwamba mkataba huo umekiuka kanuni za uongozi bora, uwajibikaji katika matumizi ya pesa. Hii ni kesi ya pili kuhusiana na swala hilo juma hili iliyowasilishwa kwenye mahakama ya Milimani, ambapo ya kwanza iliwasilishwa siku ya Jumatatu na tume ya kutetea haki za binadamu chini na chama cha wanasheria nchini. Nayo familia moja katika eneo la Isebania huko Kuria kaunti ya Migori inakabiliwa na hali ya wasiwasi baada ya mtoto wao wa kike mwenye umri wa miaka 20 kutoweka. Lilian Gatirobi ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Mount Kenya anasemekana kusafiri kwenda Nairobi Jumanne usiku akielekea Thika ambako anaendelea na masomo yake. Hata hivyo baba yake alisema hajawasiliana na familia hata ingawa walithibitisha kwamba basi hilo liliwasili Nairobi siku ya Jumatano asubuhi na kwamba Lilian alikuwa miongoni mwa abiria waliowasili jijini. Michael Robi Mwita kutoka eneo la Isebania huko Kuria kaunti ya Migori alielezea jinsi alivyowasiliana kwa mara ya mwisho na mwanae kabla ya kutoweka. Alitoka nyumbani tarehe 10 asubuhi na ile basi ya Enacoach ya saa 1:30. Alikuwa anakuja afika Nairobi achange gari aende Thika aende shuleni. Sasa kufika kwenye saa 1 nilipiga simu ikakuwa mteja. Lakini sasa nikufuatilia hakufika Thika. Kulingana na utingo wa kampuni ya basi ya Ina, Lilian Gatirobi mwenye umri wa miaka 20 aliabiri basi hilo kutoka Isebania kuelekea Nairobi na akashuka kwenye basi hilo pamoja na abiria wengine jijini, lakini alionekana akiwa amechanganyikiwa. Akapigia kondakta mwenye alipanda na yeye. Akasema kutoka pale alikuwa sawa, kufika Suswa penye walishuka wakijisaidia, kurudi kwa gari mtoto alikuwa na shida kidogo. Juu alitoka kwa ile kiti alikuwa anakaa seat number 066. Akaenda kukaa karibu na wao anapiga story. Ni kama alishikwa labda na cerebral malaria ama nini, akaanza kuchange. Kufika kwa booking yao hapa alishuka, alisema yeye ndiye alishuka wa kwanza, alimpa luggage, aliacha viatu kwa gari, akachukua bag yake na kakatoni yenye alikuwa amefanya shopping. Kuna mchele alikuwa aliacha pale na vitu zingine. Sasa mimi kabisa siunge shiku umeona kama ameanza science kama hizo ungemsaidia. Lilian ambaye yupo katika mwaka wake wa tatu akisomea uuguzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya mwenye sura ya maji ya kunde alionekana kwa mara ya mwisho akiwa amevalia suruali nyeusi na jaketi ya kijivu. Pia ana vipuli kwenye meno yake ya taya ya juu. Nimejaribu kutrace kufika pale kwa National Archives. Alionekana pale. Alikuwa amesonga hizo zinaitwaje zile lines, alafu ameweka beads na ameweka hizo, amechanganya mbili za pink. Lakini wale bodaboda walimuona, alifumua nywele na alikuwa eti ako na simu, akina ametoa sim card na hakutaka mtu ashike hiyo simu yake.
Sasa aliwa challenge akamwambia nimepigia dadi anakuja kuchukua lakini kutoka hapa hakuna. Familia hiyo tayari imepiga ripoti ya kutoweka kwa msichana huyo katika kituo cha polisi cha Sibania. Niangalie ni report Sibania police station jana asubuhi. Na huku nimefika na jaribu kumtafuta. Kwa yeyote mwenye habari kuhusu alipo Lilian, anaweza kuwasiliana na familia yake kwa nambari ya simu ya baba yake 0722-37459. Mama yake kwa simu ya nambari 0726639583 ama dadake kwa simu ya nambari 0705683032. Na mtazamaji, habari njema kutokana na taarifa hiyo ama kuhusu taarifa hiyo iliyokuwa imefanywa na mwanahabari Sarafina Robi kuhusu kutoweka kwa msichana huyo ni kwamba jana usiku alipatikana na familia yake imetoa shukrani kwa KBC kwa kuangazia taarifa hiyo, lakini kufikia sasa ni kwamba msichana huyo aliweza kupatikana na amerudiana na familia yake. Tuangazie masuala kuhusu biashara ambapo uchumi wa taifa hili unatarajiwa kukua kwa 6.2% mwaka huu na kudumisha kiwango thabiti cha ukuaji kwa kipindi cha miaka mitatu hadi 7.2% kufikia mwaka 2027 hii ikichangiwa na kuongezeka kwa uwekezaji na hali nzuri ya anga. Katibu wa mipango ya kiuchumi James Muhita amesema ili kuafikia ukuaji huo taifa hili litategemea mchango wa wadau katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na sera za kukuza uchumi zinazotekelezwa na serikali. Kwa habari hii na nyingine zaidi mtazamaji ni kwenye mseto wa biashara. Taasisi ya kitaifa ya utafiti kuhusu sera za umma KIPRA imesema kiwango cha gharama ya maisha kitasalia kati ya 2.5% hadi 7.5% kwa kipindi kadri kama ilivyobashiriwa na serikali. Hali inatarajiwa kuchangiwa na udhabiti wa kiuchumi licha ya uwepo wa changamoto kama vile hali isiyotabirika ya anga na mzigo wa deni. A trade acts as a catalyst for sustained economic development as it drives productivity growth by promoting specialization and providing markets for domestic producers. Wakati huo huo, programu iliundwa maalum kwa matumizi katika maeneo ambako kungali na huduma hafifu ya intaneti imezinduliwa humu nchini. Mwakilishi wadi wa Woodley, Davidson Ngebwini, amesema programu hiyo inatoa fursa za uchumaji wa mapato kupitia mfumo wa ujumlisho wa shughuli za kijamii kupitia mitandaoni. What we call the creative economy has the potential to create an opportunity for you to earn a living, an opportunity for you to make money, and an opportunity for you to develop yourself so that you can be financially independent, you can be able to economically thrive. Hatimaye, kampuni ya ufadhili mali ya Mogo imebadilisha mfumo wake wa malipo ya mikopo ambao utazingatia matumizi ya shilingi ya Kenya pekee, tofauti na malipo ya dola kama ilivyokuwa awali. Hatua hiyo inatarajiwa kuwalinda wateja dhidi ya athari za kupungua kwa viwango vya ubadilishaji sarafu za kigeni. If you look at the history for the last couple of years, there has been a significant fluctuations in foreign exchange. This has affected customers who took their loans in US dollars. As a way of listening to customers and supporting customers, we decided that we are going to offer these loans now only in Kenya shillings. Michezoni ni kwamba mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka humu nchini Gor Mahia watategemea uwanja wa nyumbani kwenye mechi ya mkondo wa kwanza ya raundi ya pili ya mondowano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya vigogo Al Ahly ya Misri Jumapili hii katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Wakati huo huo, Kenya Police FC itakuwa mwenyeji wa mabingwa watetezi Zamalek kwenye mechi ya mkondo wa kwanza ya raundi ya pili ya mondowano ya kuwania kombe la shirikisho barani Afrika Jumamosi hii. Kampeni ya Gor Mahia raundi ya kwanza ilishuhudia timu hii ikipoteza bao moja kwa bila dhidi ya El Merrek Bentu ya Sudan Kusini. Hata hivyo, kikosi hicho kilitumia uwanja wa nyumbani wa Nyayo na kushinda mabao 5-1 na kufuzu kwa jumla mabao 5-2. Kocha wa Gor Mahia Leonardo Neiva amekitaka kikosi chake kushinda mechi ya nyumbani ili wawe na wakati rahisi ugenini. We should push ourselves, you know, to try maintain the high level of football, to be able to play against them over here. That's why you should play over here
very, very well to be able to, you know, to make the decision away. Mabingwa hao wa Kenya watalazimika kujituma vilivyo dhidi ya Al Ahly ambao ndio mabingwa watetezi na pia wanashikilia rekodi ya mataji ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi ya marudiano itachezwa tarehe 21 mwezi huu nchini Misri. Mshindi wa mechi hiyo ya mikono miwili atafuzu kwa mechi za makundi za ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 na 2025. It's a big game for us, a challenge, that's why we Gor Mahia team, we support, we request for their support, you know. They came like an extra player for us, for sure. I hope this stage will come completely full this Sunday, you know, because I know that in Egypt, they are going to do like that. That's why over here in Nairobi, we must do the same level, the same way. Na mtazamaji, 2 dakika zimekatika ndani ya saa 1 asubuhi hii ya leo. Hii ni Kuzacha na shukran kwa kuweza kuungana nasi kutokea mwanzo hadi hapa ambapo natamatisha taarifa hizi. Tayari mwenzangu Nancy Onyancha keshafika studioni, itakuwa na upisho usukani huu kwake. Lakini kumbuka usemi wetu wa leo ni kwamba alalemekae kwa wingi hufanya machacha.